Uka na ushindi wa mabao 6 bila jibu dhidi ya Basile ya Burundi na kuimarisha matumaini ya kushinda taji la mwaka huu katika mashindano ya shule za upili yanayoendelea nchini Uganda. Katika raga, Laser Hill ililipiza kisasi dhidi ya Kakamega kwenye mechi ya makundi kwa kupata ushindi wa alama 40-19 dhidi ya mabingwa hao. Mashindano ya shule za upili kanda ya Afrika Mashariki yanaletwa kwako na Brookside. Brookside inakuza vipaji vya michezo. Upinzani mkali uliibuka kwenye mechi kati ya mabingwa watetezi wa raga ya wachezaji 15 Kakamega na Laser Hill kwenye siku ya tano ya mashindano ya shule za upili ya Afrika Mashariki. Laser Hill walianza mechi hiyo kwa kuonyesha makali kwa kuchukua uongozi wa mechi hiyo kwa alama 14-10 kufikia muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, Laser Hill waliongeza alama 26 dhidi ya 9 za Kakamega na kuibuka na ushindi wa mechi kwa alama 40-19. You know, they beat us in national and we came here for a revenge mission as well as to win the title for Team Kenya. But what I can say is that the revenge is sweet when served hot. Katika kandanda ya kinadada, Wieta kutoka Kenya ilitoa ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Basile kutoka Burundi. Nyota ya Christine Awor ilizidi kung'aa baada ya yeye kutia kimiani mabao 8 dhidi ya Basile kwenye mechi hiyo. Monica Atot na Martha Amnyolei ambao pia wanaichezea timu ya taifa ya kinadada waliongeza bao 1 kila mmoja. Katika mpira wa mkono wa kinadada, mabingwa watetezi Kamusinga walipata ushindi wa alama 21-18 dhidi ya Hanika. Ushindi huo ulikuwa wa tatu na uliwahakikishia nafasi kwenye nusu fainali ya mashindano ya mwaka huu. Kamusinga wanahisi kwamba wana uzoefu wa kuwasaidia kuhifadhi taji lao. Najua timu ziko watu wametupangia sana, but niko sure sana tunaenda kushinda hii trophy. Hii trophy ni yetu. Katika mpira wa voliboli, Sengera kutoka Kenya ilipoteza mechi yake dhidi ya Luyanzi ya Uganda kwa seti 3-0. Kwenye mechi nyingine, Soweto ililazwa na Namugongo, huku Cheptil ikilazwa seti 3-1 na St. Alois kutoka Rwanda. Ushindi wa Wieta wa mabao 6-0 dhidi ya Basile kutoka Burundi, bila shaka unawapa wa Kenya matumaini ya kutua taji la kandanda la mwaka huu. Lakini hapo kesho macho yote yatakuwa kiangazia riadha kuona je, Kenya itafanya vipi? Robinson Okenye, KTN Michezo, Gulu, Uganda. Brookside and